ndugu makamu wa rais, mniwe radhi, leo mimi nimekuja na kodi ya Kianga. Unajua Yanga wanapeperusha bendera sasa hivi ya nchi yetu. Lakini alikamwe kaniambia kwamba leo press conference nyewe mnakuja kifinali. Kifinali ya CAF. Ya kombe la shirikisho, sio? Hongereni sana. Makamu wa rais ndugu yangu Arafat, ndugu yangu alikamwe. Kwanza nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii leo. Tangu tumefuzu wa Tanzania kucheza finali ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza, imekuwa ni mfululizo wa furaha, wa burudani, na tukijumlisha mambo mengi ambayo nchi yetu inayafanya kwa sasa, kwa kweli imekuwa ni burudani juu ya burudani. Kwa hivyo kwanza, kwenye hatua ya kwanza kabisa, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba kuwapongeza kwa dhati timu ya Yanga, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, kwa namna ambavyo mmetuwezesha Watanzania kung'ara Afrika. Leo Afrika nzima inazungumza Yanga Afrika. Sindio hivyo? Kwa hivyo kucheza finali halikuwa jambo dogo. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwaletee pongezi zake za dhati. Amewapongeza hadharani kwenye mkutano, lakini ameniambia utakapokuwa unakwenda kukabidhi fedha, rejea pongezi zangu kwa Yanga na salamu zake za kuwatakia kila la heri kwenye mchezo wa finali mtakaocheza, mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam na mchezo wa pili kule Algeria. Kwa hivyo tarehe 28 na tarehe 23 Yanga Afrika, na tarehe 3 samahani, tarehe 28 ya mwezi wa 5 na tarehe 3 ya mwezi wa 6, Yanga Afrika, mjue kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yupo na nyinyi na anawatakia kila la heri katika michezo yenu hiyo miwili. Tushinde, tuandike, tukamilishe historia. Mpaka sasa tumeshaandika historia. Manake kuna watu wana mashaka, mpaka sasa tumeandika historia. Sasa tunataka tuikamilishe historia kwa kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, na hili jambo linawezekana. Timu za ukanda ule tunazijua, tunajua jinsi ya kuzifunga. Twende tukaifunge USM Alger ili turejee na kombe hapa Tanzania. Na mechi yetu ya kwanza tarehe 28 mwezi wa 6 iwe ni ya mwezi wa 5, iwe ya kukandamiza kweli kweli, kwa sababu hapo ndo nyumbani, ndo tutakapotamba. Na nimekuja hapa pia na zawadi nyingine ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameahidi pamoja na shilingi milioni 20 kwa kila goli moja kwenye michezo hii miwili ya finali. Kwa kila goli moja shilingi milioni 20. Ameahidi kwenye mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 28 ya mwezi huu wa 5, atalipia tiketi 5,000 za mashabiki. Analipia tiketi 5,000 za mashabiki, na hii ni kuanzisha tu. Anatoa wito kwa watu wengine, tununue tiketi, tuwalipie mashabiki. Tunataka siku hiyo Benjamin Mkapa, tunaita Lupaso, pakukanyaga pasiwepo. Yani timu kuanzia inaingia inashangiliwa mpaka tunamaliza dakika 90. Kwa hivyo tiketi 5,000, na watu wengine milango ipo wazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya ndio mambo tunataka kufanya, tuandike historia. Mheshimiwa Rais, naibu waziri Mwanafe ameshasema amekuja na bahati zake. Tunataka tukamilishe bahati ya Mheshimiwa Rais. Kwa tujae uwanjani sisi mashabiki, tufanye jukumu letu la kuishangilia timu. Wachezaji wafanye jukumu lao la kucheza uwanjani kutumia nguvu zao zote, juhudi na maarifa yote. Benchi la ufundi ipange mipango vizuri kuhakikisha tunapata ushindi kwenye mechi ya tarehe 28. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, lakini nyingine ndio hiyo ambayo ameisema. Kwanza kila goli moja milioni 20, lakini atatoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu na mashabiki kule Algeria. Unafahamu hapa bila kuwa na ndege ya moja kwa moja timu itazunguka sana, na kuzunguka sana pia kunachosha. Sasa lazima tuende kimkakati, timu lazima iende moja kwa moja, wachezaji waende wakashuke uwanjani wakiwa timamu kiakili na kimwili. Lakini jingine ambalo nimekuja ni kuja kukabidhi fedha. Jua mchezo wa kutinga finali umechezwa Afrika Kusini. Haikuwa rahisi kuwepo kule na kukabidhi fedha tukiwa kule. Alikwenda naibu waziri Mwanafe, na tukasema sasa
viongozi watakapokuwa wamerejea hapa na tumekamilisha, basi tuwakabidhi fedha zenu. Yanga walipata mabao mawili kule Afrika Kusini walipocheza na Marumo Gallant. Jamaa mpaka leo wanaoeseka huko. Yaani hawaamini mpaka leo, lakini ndio ishatokea hiyo. Kwa hiyo walipata mabao mawili na mimi nimekuja hapa Ali, nimekuja kukabidhi mheshimiwa makamu wa rais, nimekuja kukabidhi fedha za mabao mawili kwenye nusu finali, ilikuwa ni shilingi milioni 10, na naomba sasa niweke microphone chini ili nikabidhi fedha ambayo mheshimiwa rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa. Fedha ya Yanga inakuja kwenye mfuko wa Yanga. Si ndio hivyo? Na wengine kimsingi hawana mifuko. Asante sana. Bukubuku hamna leo kuna 10-10. Kwa hiyo hii ni mizigo miwili, hii ni 5 na hii ni 5. Kuna kukabidhi makamu wa rais au nakukabidhi Ali mkabidhi makamu wa rais, au itifaki nasemaje, itifaki ya Yanga nikabidhi moja kwa moja kwa makamu wa rais. Mheshimiwa makamu wa rais wa Yanga, hii hapa ni milioni 10 ya goli la kwanza, na hii ni milioni 10 ya goli la pili. Mama hana mbambamba, ahadi yake imetimia. Tarehe 28 natamani nije nikabidhi hapa milioni zikipungua sana 60. Yaani magoli matatu. Yaani zikipungua sana makamu rais. Tarehe 28 natamani. Waambie na wachezaji natamani. Zikipungua sana nikabidhi milioni 60. Zimepungua sana. Dola 80. Nije na 80. Magoli manne. Jamani kila laheri, mimi nadhani nimemaliza. Niwatakie kila laheri Yanga, nikae. Niwatakie kila laheri Yanga, mchezo mwema wa tarehe 28. Siku hiyo na mimi nitakuwepo, na mzigo wa mama utakuwepo. Tutakuwa tunasubiri wachezaji wacheze vizuri, wapate magoli, na naamini wanaendelea kufanyiwa maandalizi. Na niwapongeze, si vibaya niwapongeze pia kwa kutua ubingwa wa ligi kuu. Najua mmetua, kwa hiyo mmepata tiketi nyingine mwakani tena kushiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kila laheri, na timu nyingine zichangamke. Sisi serikali tuna support yoyote ambaye anakwenda kutuwakilisha vizuri. Kwa kila la heri Yanga. Hapo kwenye kuchangamka mheshimiwa, tumeanza kujifunza. Ali anasema timu nyingine zijifunze, kila la heri. Mungu awabariki sana. Sawa, na mimi nimemaliza. Kwa hiyo nitoke na begi langu, nikakosa begi la kubebea siku nyingine. Hii 80 ingie kweli. Waandishi wa habari, tarehe 28 nitakuja na begi tofauti na hili. Makamu wa rais ananiambia halitatosha. Kwa hiyo ili niwe na sio chini ya 80, lazima nije na begi kubwa, sio? Lipo la Yanga kubwa. Lipo kubwa la Yanga. Basi, nitakuja nalo. Nashukuru sana. Haya, waandishi wa habari, asante sana. Asante sana. Kila la heri.